Naitwa Petro Agostino Mchelo, mratibu wa elimu ya afya na uhamasishaji halmashauri wilaya ya Meru. Leo tena tumekuwa na mwendelezo ule ambao halmashauri wilaya ya Meru kupitia idara ya afya tunaendelea kuwafikia wananchi wa elimu ya afya. Lengo letu ni kuwakinga wananchi dhidi ya magonjwa yale ambayo yanaweza kuzuilika kwa kutoa elimu kama hivi. Kwenye siku hii ya leo tumekuwepo kwenye kata ya Makiba, kijiji cha Patanumbe na kitongoji cha Rostet. Ukweli tumekutana na wananchi wengi, tumepata muda mzuri wa kuongea nao mambo mbalimbali ya afya, hususani pia kwa sababu tuko kwenye wiki ya unyonyeshaji. Tumetoa elimu na tumefanya kama maadhimisho kwenye kijiji hiki na tumewakuta watu, tumewapa elimu. Kama tunavyofahamu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 ni wiki ya unyonyeshaji. Na sisi halmashauri ya wilaya ya Meru hatuko nyuma, tumefanya maadhimisho haya kwa kutoa elimu na leo tumekuwepo kwenye kitongoji cha Rostet. Na mwitikio kwa kweli ni mkubwa, tumefurahi na tumetoa elimu. Tumetumia maadhimisho haya kutoa elimu mtambuka. Tumezungumzia, tumewapata nafasi kuwapa nafasi wananchi, wamezungumza imani na mitazamo mbalimbali. Miongoni mwa mitazamo ambayo tumeupata leo hapa ni kwamba watu wanajamii wanafahamu kwamba mama anapojifungua hapaswi kunywa maji kwa miezi 3. Hili ni jambo ambalo limekaa kidogo kimila, kiimani, lakini madaktari wametoa ufafanuzi mzuri kabisa na wananchi wameelewa. Lakini pia wamesisitizwa kwa habari ya kunyonyesha kwa miaka 2, lakini pia miezi 6 mtoto ananyonyeshwa bila kutumia chakula chochote. Na wameambiwa pia wanapaswa kunyonyesha angalau ndani ya risali 1 baada ya kujifungua, mama anapaswa kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo tumefurahia, Meru tuko vizuri na tunaendelea kuwafikia nchi kwa elimu bora. Yakielimika, basi sisi tunaamini wataalamu wa afya kwamba watu wakipata taarifa sahihi za kiafya, wakifikiwa kwa elimu, kuna baadhi ya changamoto za kiafya zitaondoka, wataweza kukabiliana nazo bila hata kwenda mahospitalini, na hii itatusaidia kuongeza uchumi. Kwa hiyo hatutaacha hii, tutaifanya kwa nguvu zote. Kila sehemu tunapopata nafasi, tutawapa watu elimu. Wataalamu tunao na tunawapa nafasi wataalamu, wanaongea mambo ya kitaalamu na wananchi wanafaidika. Kadri mtoto anavyokuwa na anavyonyonya ndio anavyozidi kufanyaje kubadilika. Hizo siku 3 za mwanzo atakuwa anatoka na njano, yanavyoendelea anakuwa meupe, si ndio? Kwa hiyo mtoto anavyozidi kunyonya ndivyo maziwa yanavyozidi kutengenezwa na ndivyo yanavyozidi kuongezeka. Mimi naitwa Elisha Rostet. Tunashukuru maana wametuelimisha vile ambavyo hatukuwa tunajua. Nimepokea na tutaifanya. Imenifungua elimu ya afya lishe bora kwa mtoto na kwetu sisi na unyonyeshaji. Jina langu naitwa Samuel Joseph Kivuyo. Ninaishi jiji la Rostet, kata Makiba. Elimu hizi ni bora maana tulikuwa tunaishi bila kujua elimu, lakini sasa tunapopatiwa elimu tunafaidi, sababu elimu ya kutumia matunda mara nyingi kwenye familia alikuwa hatuna. Pia tumepata elimu ya kufundishwa namna ya kutumia tupate lishe. Pia na sehemu ya unyonyeshaji na ushirika mama na baba. Kumshika mtoto wakati wa kunyonya, si ndio? Lakini pia wakina baba tumeomba ushirikiano, si ndio? Lakini pia na wewe kumwangalia mama, je, wakati ananyonyesha panavyotakiwa, si ndio? Unakuta mama ananyonyesha huko anachati, si ndio? Si ndio jamani? Si mnaelewa hichi kizazi chetu? Ndio maana tunataka ushirikiano wa baba na mama kwenye kulea nini? Mtoto.